Madam, sasa? Poa. Uko fresh? Nini, mbona unachungulia simu yangu hivi? Watakaje? Usiogope, nataka tafuta kamera, kamera ya simu yako. Eh, mbona hutaniibia simu yangu? Hapana, iponyeshe, ishike vizuri, mimi siwezi kuibia, madam. Uko poa? Haya. Hebu jaribu kujipiga selfie. Jipika ingine tena, pika selfie nyingi ndio choose the best. Sasa mbona unatokea kwa selfie yangu? Hakuna jita, we jipike tu. Mi nataka kukuonyesha kitu kuhusu hii nini. Selfie fulani hapa. Nataka kukucho. Ai. Ai, ingine, ingine. Aya. Hii mkono imehanga sana, ilete huko. Hivi. Ya sawa, enda nyumbani na simu yako. Na hizo photo zote ukoste. Sawa. Hebu wacha kuniwastia time. Kuna mtu nangoja.